Haya, sasa mnanisikia? Unaweza keti. Baringo County, hoye! Jamuge! Mimi ni kamama. Na nimefika nyumbani, sinamna hiyo? Asante sana. Leo tuko hapa kwa mwaliko wa watu wa Eldama Ravine, tukiwa na governor, tukiwa na mheshimiwa Sirma, na hawa wajumbe wetu wote, pia na mwenyekiti wa kamati ya CDF kwa bunge, na MCAs wetu wote, sisi tumekuja hapa kushuhudia maendeleo ya watu wa Baringo. Na kirasmi kushuhudia mambo ya Eldama Ravine. Mimi sitaongea kwa muda mrefu. Nataka tu niwakumbushe mawili matatu alafu nifunge, kwa sababu vile majority leader Mheshimiwa Chungwa ameeleza hapa, ameeleza kwa njia inayofaa na nadhani wengi wameelewa. Lakini wacha niseme hivi. Mwaka wa Januari, mwaka wa 2022 Januari, tulikuwa hapa kwa barabara, hapa hapa, si namna hiyo? Tulikuwa tumetekeleza kile tunaita earthquake. Mnakumbuka hiyo? Earthquake ya kutingiza nini? Ile serikali wengine na wale wengine wote, si namna hiyo? Tukamaliza, tukaenda kwa uchaguzi. Kenya Kwanza ikiongozwa na Ruto ilishinda ama haikushinda? Ilishinda ama haikushinda? Hiyo ilikuwa January 2022. Sasa nimerudi hapa tukiwa na wenzetu tena. Sasa ni June 2024. Leo sijakuja na earthquake ile, lakini nimekuja na jina la maja. Nimekuja hapa kwa sababu wakati ule tulikuwa tunaunda coalition. Lakini saa hii nimerudi hapa nikisema chama cha ANC na UDA tumeamua sasa tutakuwa chama kimoja. Yaani tushikane kabisa na Rais William Ruto ili tuimarishe nafasi yake ya kutekeleza kazi kwa Wakenya. Nataka sasa niwaambie mambo mawili. Mnakumbuka mimi pia nilikuwa waziri wa fedha katika nafasi ya Moi, nilikuwa waziri wa fedha miaka mitano. Kwa hiyo miaka mitano mimi ndio nilikuwa nikiwasilisha finance bill kwa bunge. Kwa huo muda wote nilikuwa napeleka finance bill kwa bunge, kwa sababu katiba na sheria inahitaji kwamba muswada wa finance bill lazima uingie kwa bunge. Kwa hivyo finance bill ambayo iko hapo sasa, vile Ichungu amesema, sio kitu kigeni. Ni kwa sababu katiba yetu inasema kwamba serikali yote ambayo itakuweko, ya Ruto, ya Moi ilikuweko, ya Kibaki ilikuweko, ya Mzee Jomo Kenyatta ilikuweko, ya Uhuru Kenyatta ilikuweko, na hata ile itakuja baada ya William Ruto, ni lazima wataleta finance bill katika bunge. Na finance bill sio mswada wa kawaida. Ni mswada ambao unahakikisha kwamba makaridio ya serikali ya kifedha yanaelekezwa kwa bunge, ili bunge ieleze, ichambue, ipitishe na ichambue, alafu iseme tunapeana nafasi ya pesa fulani na uwezo fulani kwa serikali kuendesha mambo yao. Na ndio kwa sababu kuna finance bill katika bunge. Kwa hivyo hakuna mlango wa nyuma ambao umetumiwa. Na mimi nikiwa katika wizara ya fedha wakati ule, pia mimi nilipitia kwa haya maneno. Kulikuwa na yale maandamano yalikuwa naitwa no budget no reform.
no reform, no budget. Wakaleta fujo kwa bunge, wakafanya maandamano. Sasa tunarudia tu vile yalikuwa siku ile. It is not new. Lakini nataka Wakenya waamue na nataka Wakenya wafahamu kwamba bill ya finance ya fedha sio bill ya kawaida kwa bunge. Na ndugu na dada wa hapa Eldama Ravine na kwa Kenya nzima, nataka tufahamu neno hili. Finance bill ndio msingi wa serikali. Finance bill ndio mizizi ya serikali. Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. It is equal to a vote of no confidence in a government. Kwa hivyo si mchezo. Sio mambo ya kawaida. Hawa jamaa wanasukuma, wanasema tu finance. Mukiangusha finance bill kwa serikali yoyote, the next thing watasema, that was a vote of no confidence, therefore the government must go home and we have fresh elections. That will be the end result. Kwa hivyo mkisimama hapa na watu wanacheka kule na nyinyi mnafikiri ni mchezo, watu wanataka kupanga kwamba waangushe finance bill ndio wanaseme, this is a vote of no confidence in William Ruto, aende nyumbani. Don't take it lightly. Don't take it like a joke. It is serious. Katika Kenya hii, we want stability. Na wakati nilikuwa hapa, tukiwa na Ruto, na wakina Kimani Chungwa, tukitoa hile earthquake, mimi nakumbuka hapa, na kwengine, niliambia wa Kenya kwamba ile mzigo Ruto anachukua wa serikali hii, kuna shimo kubwa sana ambayo imechimbwa na wale wanaondoka. Na hiyo shimo itachukua muda minimum 3 years ndio tuanze kuona na manufaa. I said it then. And now we are seeing it. Kwa sababu serikali ulimwengu mzima ina njia mbili peke yake ya kupata pesa. Ushuru ama kukopa. That is how our government, kama ni serikali ya United States, kama ni serikali ya France, kama ni serikali ya Ujerumani, kama ni serikali ya Japan, kama ni serikali ya wapi, ina njia mbili peke yake ya kupata pesa. Finance bill zao, watoe ushuru, watoe ushuru ama wakope pesa. Na hii serikali imepata madeni mazito mazito mazito. Sasa Mheshimiwa Ruto anajaribu kuambia Wakenya, tuko kwa shimo. It's either we continue borrowing at a very high rate or we start also cutting expenditure and increasing revenue locally. That is the difficult decision that President Ruto has got to make. And that is the decision that he has put before Parliament for Kenyans to understand. Si makosa vijana wetu kutoa maandamano kidogo na kuzungumza, kwa sababu pia katiba yetu inaruhusu. Na mimi nataka niwapongeze kwa njia nyingine moja. Wamefanya maandamano, lakini hawakupora mali ya watu. Which is also a positive thing kwa hawa vijana wetu. Lakini tunataka wajue, kwa hiyo university, tunataka tuongeze pesa ambazo zina support vijana wetu ambao wanasoma kwa university. Haswa wale wanatoka kwa low income families.
tunataka ziwe na pesa ya kusaidia these university students na wengine. Tutatoa wapi hizo pesa? Ruto atatoa wapi? Hana uwezo wa kutoa kwa mfuko binafsi. Kwa hivyo, mimi nawasihi tu, kwamba kama wakia, let us be democratic as we are. Let us continue to realize that the best way to reconstruct our economy is for us to generate and create more opportunities for resources at home, and then to be able to then borrow on a limited basis kutoka nje. But we cannot survive on debt. We cannot live on debt. Even in your own home, you cannot survive on debt. Lazima ufike pahali uende kwa shamba. Mazao yaongezeke. Kwa hivyo, mimi kama Mkenya, kama mmoja ambaye amekuwa kwa hiyo finance, kama mmoja wa hapa, kama mama, mjomba, lazima niambie wa Kenya ukweli. And I can tell you, even if any other person took over today, he will have to take over and do exactly the same thing. Kwa sababu there is no shortcut. Kwa hivyo, tusimame imara kama wa Kenya. And this is serious business. Na vijana wetu ambao wana, it is good to express yourself. Tulikuwa tukisema, niliuliza Kimani Ichung'wah. Yeye akiwa kwa university, alionja tear gas. Ameniambia pia yeye alionja. Kwa wakati wake, akafanya maandamano. Nime, huyu cheboy, na Olago. Tumezunguza hapa, nikawaambia, na nyinyi wakati mulikuwa na sisi tukiwa pule, tulionja tear gas ama hatukuonja? Tulionja. Wakati tulikuwa rika hiyo, kuna kitu unapata kidogo ya kusema experience, unataka kuonja tear gas kidogo. Lakini hatimaye suluhisho ni lazima bunge iamue tutapata namna gani pesa. Ni lazima serikali iendeshwe. Na serikali inaendeshwa na ushuru ambao unatozwa na Wakenya wote. Kile tunataka tupambane nacho ni ufisadi, na wale wanatoroka kulipa kodi. We must not allow corruption to thrive. We must go after the corrupt and stop corruption. We must make sure that everybody who is eligible to pay taxes pays taxes. That is what we want to do. And that is what we should encourage. Na wale vijana wetu, as they push, and we say it is important they express themselves. But what is key is ultimately, Kenya must stand on its own. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Ruto ametembea, na mimi nimetembea nikiwa foreign minister, tumeenda na yeye, na kuambia huyu kijana kutoka Sugoi, kwa watu wa Baringo, kwa watu wa Ravine, mradi wenu ni mzuri, na vile governor na Sirimu wamesema,